Mshukiwa wa mauaji ya mwanariadha Agnes Tirop ambaye ni mumewe Ibrahim Rotich amefikishwa mahakamani hii leo. Rotich ambaye alifika mbele hakimu Charles Kutoa atasalia kuzuiliwa kwa siku 20 kukamilisha uchunguzi wao kuhusu mauaji hayo. Kwa siku 20 ili waweze kukamilisha uchunguzi na uchunguzi uweze kukamilika kwa kesi ambayo wewe unashukiwa kwa uliua. Mahakama hiyo iliagiza pia mshukiwa huyo afanyiwe uchunguzi wa kiakili katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi jijini Eldoret kubaini iwapo ako timamu kufunguliwa mashtaka. Rotich atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Eldoret kwa majuma matatu, huku kesi hiyo ikitajwa tena tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka huu. Maafisa upelelezi Jumamosi wiki jana walichukua video za CCTV nyumbani kwake Agnes Tirop kuwasaidia katika uchunguzi wa chanzo cha kifo chake Tirop. Mazishi ya mwenda zake Agnes Tirop yanatarajiwa kuandaliwa Jumamosi wiki hii katika boma la wazazi wake kaunti ya Nandi. Mwanariadha Agnes Tirop alipatikana amefariki akiwa na majeraha ya kudungwa kisu tumboni nyumbani kwake Iten County Elgeyo Marakwet Oktoba 13. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.